Rafiki zangu wanaulizia, wanaulizia. Pasta nganga anaulizia, ayule wa zamani. Chief Dero, Commander. My friend. Hii maneno nasikia hapa, ni ukweli? What? Hii maneno, hii. Pasta nganga anaulizia, anaulizia, yule wa zamani. Hapana, hapana, hapana. Hai, Commander. Wacha kuruka kipetero kiyesu. Hii maneno ni ukweli? Sema tu ukweli. No, haiwezekani kila watu wakiamka wanachezea mtu wa Mungu. Aja kuchezea. Bahati amefanya kusema ati ulikuwa naulizia ex wake ako wapi. So what? So what? Hai, Commander. Commander. So ni ukweli ulikuwa naulizia? Yeah. Lakini ex wa Bahati ameulizwa na watu wengi sana, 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 sana. Kwani ex alikuwa anaishi wapi kitambo? Kawangware, ka huko Kamuru. Oh, na sai? Sijui. Oh, I thought unajifanya. Commander, nataka nikupe advice. Wachana na ex wa Bahati. Wae mogoloki. Oh my god. Unajua, nilisikia Bahati akisema ati ni rafiki yako. Chungana na mtoto wa Diana sana. Otherwise, tutaanza kufanya hizi vitu. Call police, haters, call police. Sasa, I can't imagine Chief General Commander akiwa amevalia dress. Nenda, ukaambia watu wa kwenyu.